alikuwa anaongoza ibada ya mama siku ya leo. Familia ya Posho na wakaazi wa eneo hili, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi tumefika hapa siku ya leo ili kutoa pole kwa familia ya Posho kwa sababu ya kuachwa na mama. Vile mumesikia, mimi naitwa Caleb Kositai. Mimi ni mbunge la eneo la Soi, na mimi ninaongoza constituency ambaye niko na Waluya ndugu zenu ambaye wananipigia kura. Na nikisimama hapa ninashangaa sana kwa matamshi ambayo nasikia kwamba hapa bado mko na mambo ya ukabila. Huko kwetu mambo ya ukabila tulizika kaburi la sahau. Mahali iko Waluya, tukipata bazari tunagawa sawa. Tukijenga shule tunajenga sawa. Tukiomba kura tunaomba sawa. Na mimi nataka kumwambia ndugu yangu Savula, hawa watu wa hapa shida zao ni nyingi kuliko ukabila. Wakati rais alikuwa juzi hapa Vihiga kwa mazishi ya mama ya Musalia Mudavadi, nyinyi mkachukua mazishi ikakuwa mnaongelea mambo ya hasla, mambo ya William Ruto, hamukuongea mambo ya Mumias Sugar ambaye imekwama. Kwa sababu wale waliwachagua wanategemea uchumi ya kiwanda cha Mumias na cha Nzoia. Hiyo ndio maneno ambayo mngeambia rais. Sasa mnasema mambo ya impeachment, and you know very well Savula, impeachment you require to have 2/3 majority of 2/3 to buy in. That is 233 members of parliament. Ile chama ina sponsor impeachment iko na wabunge 10. Sasa kitambo wapate 220 na 3 watatoa wapi? Na unajua sisi tukiwa hapa lazima tuambiane ukweli tukiwa wa Kenya. Yale maneno ambayo inasumbua hao watu kichwa sana ni kwa sababu mambo ya ukabila imemalizwa na hii narrative ya hustler movement. Sasa wale wabwenyenye wametegemea ukabila wameanza kushindwa, wanasema tutafanya nini? Safari hii, na mnisikize vizuri, safari hii siasa ya Kenya lazima tutabadilisha. We must change the way we do things. Hatuwezi kuwa tunatembea ati tumebeba watu wa kutushangilia ili ionekane kwamba sisi tuko na umaarufu. Musalia Mudavadi ni rafiki yangu. Yeye anaomba kiti cha urais. Oparanya anaomba kiti ya urais. Na hao wengine wote ikiwa pamoja na Chief Hasla. Mimi nataka niwaambie wanakaribishwa Rift Valley, wanakaribishwa Kenya mzima kutembea hata kulala kuomba kura bila Deputy President anatembea hapa. And let us accept kwamba hii Kenya iko uhuru, si ndio? Kila mtu ana nafasi yake. Na lazima safari hii tuchague mtu kulingana na vitendo. Mimi ninaunga mkono naibu wa rais, sio kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Mimi namuunga mkono kwa sababu wakati alipewa kuwa waziri wa agriculture alileta subsidy ya fertilizer, tukanunua kwa fertilizer kwa bei ya nafuu, kweli ama uongo? Mimi namuunga mkono wakati alihamishwa akakuwa waziri wa kilimo, wanafunzi walikuwa wanamaliza form 4 wanakaa nyumbani miaka 3 wakati wakingojea nafasi kwa university, yeye akapropel mambo ya double intake. Saa hizi wanafunzi waliomaliza form 4 mwaka jana wanaingia university immediately. Hiyo ni kazi ama si kazi? Hao wengine wakija hapa waulize wakati walikuwa mawaziri kuna nini walifanya katika jamhuri ya Kenya. Na nikimalizia, mimi nataka niwaambie tukiwa wa Kenya, ni lazima tuambiane ukweli kwa sababu mambo ya kudanganyana siku hizi hakuna. Si ndio wananchi? Hapa mko na uchaguzi. Sisi tumekuja na tuko na candidate wetu ya chama cha UDA. Na yuko hapa. Na iko candidate wa ANC yuko hapa. Na iko candidate wa ile chama nyingine sitaki kutaja yuko hapa. Mimi nikizungumza hapa, mimi ni naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Lakini mambo ya Jubilee msiniulize, mambo ya Jubilee muulize watu wa ODM. Hawa ndio wameingia Jubilee, wamechukua viti, hawa ndio wanaongoza chama cha Jubilee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Mimi kabla sijaketi